Kai, ni mkono. Tena ananuka rafu. Kisha waza. Kitika mama Sonia. Unafanya nini mama Sonia mnamtakia nini? Hello guys, this is Graf and welcome again. Manze tuko okay. First of all, thank you so much guys for the support. Mini support hadi penye nimefikia. Thank you for 10k subscribers. Sio rahisi kufika hapo kwa hii channel ndogo. The main channel ilikuwa na shida. That's why sijakuwa nikipost huko. Kindly, wenye ulikuwa umesubscribe kule kwingine, naomba sana mkuje kwa hii channel ndogo ya The Raf Official. Mweze kunisubscribe ya ifike at least 20,000 subscribers, because ile main channel ilikuwa na 33. Na kuna vile mama Shifuna ame interfere nayo, so siwezi access. Iko tu pale lakini siwezi access. Nime contact YouTube na they are working on it. So leo niko hapa, ni jioni by the way, na niko hapa na bad news guys. Kuna chenye mama Shifuna alishatolewa, alitoka jela mwenye alienda, na the DCI mwenye alikuwa naye hatujamuona mpaka leo, hatujamsikia namba yake. Ni mteja kwanza, hatujui amefanyiwa nini, kwa sababu hakupelekwa kwa police station. Walipelekwa, alisema alimpeleka off book. Sijui off book inamaanisha nini. I think ni hakuwa anapelekwa pale kwa station. So kumbuka tulikuwa na ile kale kasimu kadogo ka wale masuspect wenye tulikuwa tumeua. So mmoja wao, hiyo simu ndogo, tulipata message ya mama Shifuna akiambia mwenzake kwamba wanaenda Maseno na wanaendea Rose, kwa sababu this family, yani my family, mimi sasa niko threat, yani na threat kazi yake, naangusha kazi yake. So tukaona, mimi mwenye niko na mtoto mgonjwa pale, siwezi kamwachilia, kabidi Chisaka ajitole. Pia Eric hawezi enda kwa sababu yeye pia anataikana na mamake. Ikabidi Chisaka ajitolea nisaidie, akaenda kule. Alitoka leo asubuhi by the way, ashafika. Though kufika kwake kule manze, Chisaka tulikuwa tunaongea naye kwa WhatsApp. Aliposhuka jamaa nasikia ananiambia siji anafuatwa. Ameshuka gari lakini anafuatwa. Najua anafuatwa na watu gani. So kidogo kidogo hivi Chisaka anapiga nduru kwa okay, alinitumia like vile kwa WhatsApp unaweza finya voice note, utumia mtu voice note. So Chisaka akafinya voice note akikimbia, akipiga kelele. Sijio anafuatwa. Kidogo kidogo Chisaka kashikwa, nasikia sauti yao, jamaa wapi? Mbona nilijua nakuja huko, wapi yule mwingine? Kidogo kidogo Chisaka kaenda mteja hivyo. Mpaka saizi Chisaka ni mteja, sijui amefanywa nini. Unaona? Hiyo voice niko nayo kwa simu, nita after hii video tu voice kwa hapa utaisikia. Make sure umeisikia vizuri. So guys, saizi mimi hata sijui nianze wapi. Sijui nianze wapi yani, kwa sababu obvious Rose washampata, na kama Chisaka ameshikwa basi Rose pia ameshikwa. So I have to find that man, I have to look for Chisaka. Saizi nimebaki tu na Eric nyuma ya camera, na Chisaka amejitolea kwenda kunisaidia mimi, familia yangu. So I have to look for him. So guys, mzee, keep us in prayers. Hii mambo inaendelea si mazuri. Kama wanafanyia watoto vile, sasa Chisaka atamfanyia nini? Kwanza kuna machungu na Chisaka. So mzee, keep us in prayers. Hatujui tutaanzia wapi, but I need your support guys. Mnieleze hapo comment section, nitafanya aje ndio niweze kuokoa Chisaka. Manake hiyo simu Chisaka lenda nayo, hiyo simu ya hao watu Chisaka lenda nayo pia. So hapo ndo tricky sasa. Sijui nitaweza aje kumpata Chisaka guys. Give me some advice tujua vile tutafanya. Kwa sababu tukutu hapo kwa baadhi, hatuna ubaya, tukutu hapo kuokoa wenye wanahitaji usaidizi, wenye wanauliwa tunaokoa. So I think hatujakosea mtu yoyote, but sasa huyu mama ndo anatupea stress. But this time round tukimpata ni kumaliza, kwa sababu sasa tushajua kwamba ashashikwa mara mbili anaachiliwa. So kitu mimi niko naomba sana, nataka tu niende tu
niangalie means vile nitapata Chisaka. Manake tayari alishaenda huko Maseno. Na huko huko ameshikiwa. So leo this hiyo voice imetuma tu sasa hata haijakawia sana. So that's why nimeamua tu niwapigie simu niwafanyie video mwezi mkajua what's going on. Chisaka ameshikwa. Nafanya nifanye as fast as possible before mfanye kitu yote. Na pia Rose pia lazima tumsaidie. Sijui kama amefanywa kitu yote. Manze wale watu wanabaka watoto wadogo. So imagine Rose anaenda kumfanyia nini? So I have to work to very fast niweze kwenda huko. So guys, siko na mambo mengi. Sikizeni hiyo voice yenye naweka hapa ya Chisaka, alafu mtaniambia what to do next. I just need your support guys. Comment hapo chini mniambie what to do, kwa sababu mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Huko niko na mgonjwa, kule pia Chisaka anahitaji usaidizi wangu. So first akomteja sijapata any information. Sasa hizi niko na kuna mtoto nafanya niende tukaangalia yule mama, kwa sababu wale wawili wake wali mmoja aliuawa, mwingine tukampata kama bado, lakini mmoja hajapatikana. So lazima niende nikamtafute. So, na tena hiyo ndio hiyo kesi nyingine tena imetokea Chisaka mshiko huko. So sina other option guys, stress na mengi. Naomba msikize hii voice kwa hapa, nimeka hapa, mniambie tutafanya aje. Bye guys and thank you so much for the support. Raf, ndio nimefika, lakini ile design naona kuna wasi wawili wananifuata, lakini design wananifuata siamini sana. Raf, lakini nikwambia nimefika safe ndio, lakini ile design wananifuata. Hey!